unapoa kazi na mtu ana kazi eh? Nani bana? Hii sifuna. Unajua mimi hata kitu nashangaa. Sifuna mwenyewe. 2013 alikuwa na ticket ya ODM na akaanguka huko Kanduyi. 2017 alikuwa na ticket ya ODM na bado akaanguka senator hapa Nairobi. Na huyu jamaa vile anaendelea, vile naona anachezea youth na ana heshima kwa youth. Hata hii mwaka tutakuwa tulimeka a very wrong decision as Azimio. Ataanguka tena. Ma direct nomination anaanguka.